Biriani. Lakini saa hii sina hata shilingi. Nitakulipa kesho jioni. Niko doo pale na kumadzibidi. Lakini board of governors nasikia wako na board uchiu. Juu wako na beef na issues bila stew. That's why mshahara imechelewa. Nina hofu kila siku naingia kazi saa moja kuchelewa hata dakika moja. Nitakuja resignation letter mara moja. Nitatoka from job group A hadi job group zero, pale jobless corner. Huku job wezi piga hata kona. CCTV zina kumulika hadi chooni. Mbona, hadi ukisi kusunisu na imezi ya tumboni. Kazi naifanya kujenga taifa, lakini malipo ni matanga. Unaniona nimenyara suti juu chini. Ujui uchi wangu, niko na vidonda ndugu moyoni. Ndio zanyika akilini. Kila siku ni kilio lakini